huenda ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Kwa hivyo kila mmoja ajiulize nafsi yake, mimi nimefanya nini? Na ikiwa mtu amejiona katika nafsi yake ni taksir, sikufanya kitu, bado nafasi iko. Fadlullahi wasi' wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, Mwenyezi Mungu rahma zake na fadhila zake ni kubwa. Wal ibratu bil khawatim, na mazingatio ni vipi utauhitimisha mwezi wa Ramadhani. Yaqulu Shaykh al-Islam rahimahullah ta'ala, al ibratu bi kamal al nihayat la bi naqs al bidayat. Mazingatio ni ukamilifu, utakapomaliza utakamilisha vipi. Hal tukammilu shahra Ramadhan bil kamal, ama utamaliza maadamu nimeanza na mapungufu, basi haidhuru, wacha jombo nende.